Tunataka kuungana kama wana tano. Na pia sisi tunataka Tana River hii iwe na amani. Semeni amani. Semeni amani. Ndio ili sababu ya tatu Tana River hii iweze kuendelea. Semeni maendeleo. Tumefanya kazi ya kutosha na tunataka kuendelea kufanya kazi ili kumaliza tatizo la umaskini, ili Tana River hii pia iweze kusonga mbele. Tushikane, tutembee safari hii pamoja na hii timu yote. Safari imeanza, safari ya kuleta mabadiliko Tana River, safari ya kuunganisha wana Tana River, safari ya kuleta pesa mifukoni mwa wananchi wa Tana River, safari ya kuinua biashara za kina mama, safari ya kuwezesha kina mama waweze kujukumikia majukumu yao madogo madogo pale nyumbani. Vijana wa Kayoleni, ukosefu wa kazi ndio unaosumbua, wako ndani ya madogo. Tukipata kijana mzuri ambaye ni kiongozi atatatua yale matatizo ya hao vijana. Tuko na wanabiashara ambao wanajua kwamba shida ni usalama. Jamii wa bara ambao wanafanya biashara hapa, mimi Sadamu ndio suluhisho yenu.